Asante sana bwana Etale. Vihiga oye. Vihiga oye. ODM. Banabefu murembe. Murembe swa. Ese mwana wenyu zimumanyire bwayi. Eh. Na muulire mwana wenyu. Yangu kwanza vile ambavyo Mheshimiwa Doro Mwena amesema, pia mimi nichukue fursa hii kuwashukuru nyinyi wana Vihiga, delegates wa Vihiga wa ODM kwa kazi ambayo mlifanya kwa uchaguzi ikapelekea sisi kwanza tukapata kiti cha ugavana, piga hiyo makofi. Tukapata senator wa Vihiga Mheshimiwa Usoti, na tukapata majority kwa bunge la hapa Vihiga. Mulifanya kazi mzuri, na kwa niaba ya chama cha ODM nataka kusema asante. Mulitupatia watu wa nguvu sana. Baba, unajua kwa bunge ya Senate ule Usoti anakaa nyuma yangu. Na huyu ni mwanaume ambaye mimi naamini hata kukuwe na vita gani pale ndani ya Senate, Usoti hawezi kutoroka. Na wacha niwaambie, Usoti anapenda watu wa Vihiga mpaka kuna vita zingine hata tunapigana mimi na yeye. Kwa mfano, iko counties ambazo huwa zinapata ile wanaita equalization fund. Wanasema zile counties za huko juu ziko na shida mingi. Huyo Usoti anakataa tu, wanasema hata Vihiga inatakiwa ikuwe kwa hii equalization fund kwa sababu tuko na shida mingi kushinda hii watu. Sasa za ile tunaenda kupiga kura na mwambia Usoti, jameni wacha tupitishe tu hii kitu. Wanasema hii Sifuna mimi napiga no, kwa sababu Vihiga haiko kwa hiyo schedule, si ndio? Pigia hii mwanaume makofi. Mimi nataka uendelee namna hiyo Usoti, tangu nikujue umekuwa mtu wa kusimama kwa ukweli na kusema maneno ya kweli. Namba 2, baba, umesikia vile chairman Usabu amezungumza hapa. Na kusema kweli, chairman Usabu pia wewe ni kushukuru kwa sababu umesimama imara ndani ya chama cha ODM. Huyu chairman huwa anaenda kila mahali Kenya kuwakilisha Vihiga. Anasimama anasema ODM Vihiga pia wako hapa. Mpigie yeye makofi. Na kuna mambo mawili ambayo amezungumzia na nataka niwape jibu kama wana ODM hapa Vihiga. Jambo la kwanza, tumekuwa na wakati mgumu sana kama chama tangu hii serikali ya Ruto ijiingize kwa mamlaka kimabavu. Wamekataa kupea vyama pesa ambayo sheria imesema vyama vipatiwe. Wewe fikiria, wakati tunaingia uchaguzi tayari bunge lilikuwa limepeana budget ya political parties fund 1.4 billion shillings. Haikuwa inaambatana na sheria ya vyama, kwa sababu kulingana na sheria ya vyama ilitakiwa vyama vipate shilingi bilioni 6, lakini wakatupatia 1.4 billion peke yake. Lakini jamaa alipoingia mwezi wa 9 supplementary budget ya kwanza ya Ruto, kwa hiyo 1.4 billion akatoa shilingi milioni 800. Wewe fikiria, akatoa kwanza akasema vyama havistahili kupata hiyo pesa. Sasa ikabaki shilingi evu kama 400 hapo. Nawaambia hata mwaka huu tena ameenda amepunguza pesa. Pesa za ODM, baba, ilitakiwa tupate 302 million shillings per year. Tumeandikiwa juzi barua na Register of Political Parties, kutoka 307 anasema sasa watatupatia 120 million peke yake. Mimi ndo nawaambia, hizi barua ziko hapa, tumeshare na chairman wenu. Tumekuwa na kipindi kirefu sana ambacho hata chama kijaweza kulipa ile offices ambazo inatakiwa rent ilipwe. Baba Raila Amolo Odinga alituamrisha sisi kama National Secretariat, tulifungua afisi za county za ODM 43 juu ya 47. Nilikuwa nimebakisha county ngapi? 4 peke yake ambazo zilikuwa na mgogoro za uongozi. Sasa hizo rent ukiangalia kila mwezi ni zaidi ya shilingi milioni 2 ambazo inatakiwa ziende kwa counties kila siku. Lakini kwa sababu Ruto amekataa kulipa pesa zetu, tumekuwa na areas. Hawa machairman kila siku wanafuata na landlords. Lakini nataka kuwashukuru kwa sababu mmezidi kuweka heshima ya chama na kuhakikisha kwamba kupitia kwa viongozi wengine kama Usoti na governor hapa, ofisi zetu hazifungwi. Pigieni makofi hawa viongozi wetu, chairman. Jambo la pili, mmezungumzia kuhusu interference ya national office na uamuzi ambao unafanywa hapa chini wakati wa uchaguzi. Mmezungumzia kuhusu interference. Na baba Raila Amolo Odinga, kwa sababu ni mtu mwenye kusikiza, juzi tu baba aliketi akasema lazima tuangalie jinsi ambavyo elections zinafanyika katika chama chetu. Na uliona baba akatoa directive ya kwamba kuanzia sasa hakutakuwa na kitu kinaitwa National Elections Board.
Si baba alisema? Alisema instead kwa sababu chama cha ODM kinaamini ugatuzi, uchaguzi wote utasimamiwa kwa kila county. Pigieni baba makofi. Amesema sasa hivi kutakuwa na coordinators wawili wa uchaguzi. Moja mwanamume, mwingine wa kike, awe pale waweze kusimamia uchaguzi katika county zetu. Sasa hapa mkishapata hao coordinators, nyinyi wenyewe ndio mtatuambia coordinator wa Vihiga ni wakina nani, si ndio? Wakifanya uchaguzi wanapeana certificate, wanaweka sahihi, inatumwa Nairobi kuongeza sahihi ya ID na ya chairman wa chama, alafu inaenda kwa IBC. Kwa hivyo nikidhani zile shida ambazo tulikuwa nazo za interference na watu kuleta certificates kutoka Nairobi, hiyo mambo baba tayari ametatua. Mnakubaliana na hiyo mfumo mpya? Sasa tutaleta National Delegates Convention, kwa sababu sasa tunaandika sheria ambazo itabadilisha katiba ya chama, kuleta huo mfumo mpya ambao tunafanya devolution hapa chini. Baba, sasa nataka niwajulishe ya kwamba hata na hizi shida zote Vihiga mmejaribu sana when it comes to registration ya members. Mujipigie makofi. Jana tulikuwa kule Busia, nilikuwa nawasomea takwimu ambazo tuko nazo kama chama. Kama SG, mimi ndio niko na sava ya chama. Wengine wakisikia hizi takwimu wanasema Sifuna wewe fungua sava, unadanganya. Lakini numbers don't lie. Baba, kwa registration, total registration ya counties, county ya kwanza Kenya mzima registration ni county ya Busia. Sasa Vihiga wako hapa number 12. In the whole country muko number 12. Mumejaribu, mjipigie makofi. Lakini mjue katika eneo la Western, number 1 Busia, number 2 Kakamega, number 3 Bungoma, number 4 Vihiga. Kwa hivyo mmevuta msiende vile watu wanasema huko Bungoma katika eneo la Western. Sasa ndio maana baba ameanzia hapa. Eh? Ndio maana baba amekuja hapa, tusikizane, tupeane nguvu, tuongezee wengine nguvu wale wamefanya vizuri, ili tuweze kuinua nambari zetu. Si tutafanya hilo? Alafu baba, ndani ya Vihiga tuko na constituencies 5. Na nataka niwasomee takwimu yule ambaye ni number 1 na number 2 na number 3 wa kule kitu ya SG leo. Wale wanavuta msiembe, kama ukuli kitu ya SG unakula kiboko ya SG, si ndio? Ama tufanye namna gani? Baba, hapa Vihiga we have a total of 310,000 registered voters. Na hizi statistics ambazo tunasoma, namba ambazo tumeweka ranking, ni percentage ya wale watu mko nao kwa register ya IBC na wale mmeregister kama wanachama wa ODM. Tumeelewana? Kwa hivyo baba, ile constituency inavuta mkia. Kuna kelele hiyo. Thank you. Ile constituency inavuta mkia. Ile constituency inavuta mkia, na hata ulisikia Italia akisema ODM, wanasema tuko tayari. ODM tuko tayari. Hawana hiyo nguvu. Simulizia nyewe. Na namba zinaonyesha ya kwamba constituency ya mwisho ni